jamani, guys, ni skado after skado after skado. Yani mambo ya Chila haiishi. I think yani Chila tutamuongelelea for more than 5 months bila kuacha. Cause guys, tukienda tuseme tu imeisha, yani ingine inachipuka. Hey guys, for the first time shosho ya Chila amelilia watu wa mtandao na akawaambia kuwa she is being threatened. Kuwa pesa yenye iko kwa account or pesa yenye ilichangishwa na watu itakuwa withdrawn. Amesema kuwa account yake, account ya bank, babatarisha akona access to that account because akona pin na pia kuna mtu mwingine akona pin. Na usishike simu zao, usishike simu zao. Sichukui, sichukui. Sema ukweli usaidike, usema ukweli shosho usaidike. Na Wakenya, Wakenya wanataka kukusaidia. Alinitusi asubuhi kusema ati pesa ni ya public na anajua hiyo pesa ilichagwa ya nini. Akasema babatarisha akona na msichana mwenye anafikiria ni bibi yake, of which watu wengi anamuita wajiko, of which watu wengi wanafikiria ni Hana Benta. Yani ni venye sasa watu wana comment, yani si shosho mwenyewe amesema, but shosho anasema huyo msichana mwenye anampigia simu wanakuanga na babatarisha anaitwa Wajiko, na huo Wajiko alimpigia simu leo na akamthreaten, mpaka akamthreaten kuwa pesa zenye ziko kwa account wanaweza withdraw. Guys, yani it's scado after scado. Ndio namwambia, unaona sasa shosho amekuja kwa mtandao ameongea na jamaa anaitwa Obina Dela. Sasa huyo jamaa ameongea na yeye, shosho ameongea na yeye akamwambia saizi yani anataka usaidizi cause ya mwenyewe anafia kwa hizo pesa hata hakuna kitu atapata, cause unafia the first thing ni ati ako threatened. Hiyo pesa inaweza, yeye mwenyewe anasema inaweza furizwa yote. Anathreateniwa hiyo pesa itafurizwa yote cause hiyo ni pesa, wanasema ni pesa ya umma, of which kuna ile purpose. Hizo pesa ni za wananchi na walitoa shosho ya Chila ajengewe nyumba, ndio at least ile dream yenye Chila alikuwa nayo ikuwe fulfilled. Saizi ndio wa Kenya na bakubwa wako pale kwa mtandao wanajaribu kusema we want accountability. Wanaambia babatarisha tafadhali tupatie accountability mambo ya pesa. Guys, for me sijui sana babatarisha cause maybe lazima ukue karibu na yeye ujue ama ni mtu mzuri na pesa ama si mtu mzuri na pesa. But pesa ya watu lazima pia accountability ikue. Hakuna venye babatarisha atachukua pesa na hii pesa ni ya watu na hatawaonyesha kitu yenye hiyo pesa imefanya. Saizi it's more than 1 month kutoka Chila azikwe. Naona saizi ilikuwa inafaa wakwe washa anza kutafuta ploti na pia ile accountability yenye watu wanataka awapatie, awambie hii pesa nimetumia hivi, nimetumia hivi. Na pia kama kuna pesa yenye ilitumika vibaya, cause niliona akisema kuwa kuna pesa zenye ari withdraw kwa hiyo account ndio wakaweza kuriparipa madeni hapa na pare zenye zilikuwa, anaweza akuje aambie watu tulitoa pesa na naomba msamaha cause hiyo pesa nilitoa na sikuambia. Cause pesa ya watu, kama ni mimi ningekuja niwaambie pesa hazitoshi, sasa nyinyi ndio mtaamua either tuchange ndio pesa zitoshe za madhishi ama nichukue tu zenye ziko kwa account, of which hakufanya hivyo, alienda tu aka withdraw. So ujue saa hizi watu wanasema okay, sasa hiyo tumesikiza, what about pesa yenye imebaki? Umefanya nini ama so far so good umefanya nini? Of which babatarisha yeye mwenyewe hataki kuexplain, cause mimi sijaona mahali amekuja akaexplain isipokuwa tu hizo pesa za madhishi, hizo ndio tu aliexplain, but hii pesa nyingine hakuna kitu ameexplain. But guys, ni poa pia kumpatia time. So guys, ndio nilikuwa nawaambia hii imekuja after Iano. Iano ni yule ni kazini ya Chila. Amesema kwa alikuwa recorded na jamaa anaitwa Chesoni.
na venye alikuwa anaongea na Chesoni, alikuwa anamwambia kuwa Shosho anamemfukuza, amemfukuza kwake. Naona. Na sasa alikuwa anauliza ataenda wapi. On the other side, huyu Iano ana wakila, yani unapata watu wengi kwa mtandao wanamwambia, wanajaribu kumwambia usijiingize na hii mambo ya mtandao kwa sababu uko shule. Haski. Sasa alikuja kwa mtandao tu akiongea na huyo Chesoni, na unajua watu ni werevu sana. The moment mnaongea na mtu na yeye anakurecord, na wewe mwenyewe ujui anakurecord. So akamrecord. Akasema kuwa nyumba ya Shosho yenye Shosho anaishi ndio inafanywa renovation. Sasa ikashindikana hizi pesa zilitolewa za kufanya renovation ama pesa zilikuwa za kununua plot na kujenga. Naona. So watu wakaanza kujiuliza maswali mengi sana. Kwani kunaenda aje? What is happening? Guys, naacheni niwaambie. Ni mambo ni mengi wakati ni mchache. Ujue sana sana sasa baba Tarisha ndio watu wanaangalia juu. Kozi yeye ndio alikuwa pale anachangisha na akaambia watu nitawapatia accountability, but hiyo accountability haiko. Saizi sasa Shosho ya Chila anaridhia wana TikTokers wamsaidie cause ile pesa inaweza withdrawiwa. But guys, mimi mari imefika. Okay, acha tuseme mimi kama ni mimi baba Tarisha, saizi mari hiyo story yote imefika. Mimi naweza kama ni mimi ni baba Tarisha, ningeacha tu ningeenda niseme okay. Saizi mambo imekuwa mengi. Yeye mwenyewe ndiye anakuwa traumatized. Agaria account yake ilienda. Sasa ilienda kwa nini? Ilienda kwa nini? Juu tu ya hiyo. Unaona? So kama mimi ni yeye, ningechukua hizo pesa, nitafute mtu mwingine mwenye ataweza kupatia watu accountability afanye hiyo kazi. Cause pia hata kununua plot na kujenga ni kitu pia itamstress. Ni kitu itamstress sana cause lazima akuwe pale na pia ata spend pesa zake mingi. Kwa sidhani venye atakuwa anaenda kwa account anaambia Shosho pesa ya mafuta, pesa ya kwenda kununua mchanga, pesa ya nini. Unaona, it's not possible. Kwa hivyo mimi kama ni yeye, mimi kama ni baba Tarisha, ningetafuta tu mtu mwingine cause let me tell you guys. We mambo ya mtandao iogope. Kama anajua hii kitu imepatia baba Tarisha stress. Imempe stress. Because let me tell you guys, sometimes unasikianga watu wakisema ati mambo zingine haziingiangi kwa kichwa, but let me tell you, huwa zinaingia. Hizi skado huwa zinaingia na zina sink. Ukiona mtu kama Brian Chira alikuwa anaongeleshwa tu na watu, na unaona ukweli anasikiza, hizo vitu zina sink. Alafu sasa akishaenda kulala, hizo vitu sasa zinaanza kumsumbua one by one. Na hata kama hata kumbuka saizi ama hata fikiria saizi, lazima kuna mahali atakuwa I'm sorry. Naambua enda ukalale. So kuna time itakuja aanze kufikiria hiyo maneno. Cause saizi baba Tarisha ni mtu mwenye ametukanwa sana na watu. Ni mtu mwenye ameone, yani watu wengi wamemuona kama yani amechukua pesa zao, amekula pesa ya matanga, amekula pesa ya Shosho ya Chila. Guys, hata nisikia watu wengine wakisema alinunua gari na hiyo pesa. Unaona? So, let me tell you guys. It's sad situation for him. Na pia mimi nawaombea tu wamalize hii mambo, kwa najua tu hii ni kitu yenye pia very very stressful kwake na pia kwa Shosho. Unaona? Kama wanapea watu wa mtandao stress hivyo wakijaribu kufikiria mambo ya accountability, what about them wenye wako pale wanaitishwa hiyo accountability na wanaona hawaezi peana juu ya mambo hapa na pale? It's not easy pia for them. So guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. See you in the next video. Nawapenda sana, bye bye.